Mambo vipi watu wangu mnavyonisikiliza ndani ya media Bukavu TV, kwa majina naitwa Nelson mwenyewe kutokea katika ndani ya headquarter hapa mji Walikale, ndani ya Centreville ya Walikale. Nila kuwapasha habari zetu kwa muda wetu wa saa 5 na dakika 30 ndani ya media Bukavu TV. Ukiona katika sehemu za juu hapa ndani ya mnara huyu tayari jua limekuja kuwapasha habari ifuatazo ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na kama unavyonisikiliza moja kwa moja, endelea kufanya subscribe, like, comment ili YouTube yetu iendelee kufikia watu wengi zaidi. Na kwa kweli mashabiki zangu nawapenda zaidi, na nawaambia kweli nawatakia mchana mwema kabisa, na muwe na usikilivu mwema kuwa pamoja na mimi mara kwa mara, na kuendelea kuniunga mkono na kuendelea kupartage kila sehemu popote ndani ya YouTube yetu hii. Najua hii channel ya YouTube television yetu ni yangu, ni ya kwako na ni ya mtu mwingine. Kwa sababu gani? Nyinyi ndio watu wangu wa muhimu zaidi, nyinyi mashabiki. Tunaendelea kufanya nini? Kwa sababu yenu ndio niko hapa nikija kuwapasha habari, kwa sababu yenu najua mko nyuma yangu kuendelea kunipongeza na kuendelea kunishabikia, ama sio? Na nikija kuwapasha habari zangu kila mara kwa mara ama mahali popote kuendelea kuwa mambo tofauti ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ama katika sehemu zingine ulimwengu mzima, ukipitia media Bukavu TV utapata habari zetu za uhakika na habari zenye ziko clear, na zile habari zenye watu wengi wanaogopa kusema, sisi katika media tunazisema. Kwa sababu gani? Ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ukiwa mkweli unauawa, ama sio? Lakini ukiwa umoja unapengea upande moja unaishi milele. Lakini kumbukani kitu moja, hakuna mtu atadumu katika ulimwengu, ama sio? Ukweli hacha ubaki ukweli. Tukija kuwapasha habari zetu tunachambua moja kwa moja, ama sio? Upande wa waasi tunachambua, upande wa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo tunachambua. Na ukitaka kujiunga na sisi ndani ya media Bukavu TV utaangalia nambari ya simu hapo, nambari yetu ya WhatsApp utaangalia hapo chini, utakuja kupata nambari yetu ya WhatsApp, kwa sababu hapo ndio kuna mengi zaidi tunazungumza. Tukiwa tuko tayari tunakuona wewe ni uko na malengo mazuri, tutakuweka kwenye group ya WhatsApp ndani ya media Bukavu TV. Ukiwa pamoja na sisi, endelea kufanya subscribe, like, comment ili kwa mara nije kufungua kurasa zangu mara kwa moja. Nimewapeleka sasa kwenye uwanja wa mapambano ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Upande wapi? Upande ya Uvira. Mnajua kwa sasa Uvira tangu tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka wa 2026, upande wa Sud Kivu, mapambano ya wanajeshi wa M23 pamoja na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wanaendelea kupambana katika uwanja wa mapambano. Lakini katika taarifa letu tuko nayo, kwa nini serikali hayo haitangaze habari yenyewe mahali wamesha kuchukua tayari? Unajipata wazalendo kila mara wanakuja kwenye mtandao kusema tayari hao wamesha kuzingatia sehemu fulani, lakini unajua katika ripoti ya serikali ndio ya muhimu kuliko ripoti ya wazalendo. Kumbuka wazalendo ni wasaidizi wa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini wazalendo wanakuja kwa kuongea hapo kusema tayari hao wamedhibitisha eneo fulani, lakini katika taarifa tuko nayo upande wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo hatujaona ripoti yoyote ya serikali kusema tayari sehemu fulani imesha kuzingatiwa na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo pamoja na wasaidizi wa Ngumino pamoja na jeshi na wanajeshi wa Ibu pamoja na wanasaidizi wa wazalendo. Watu wangu, hili ni habari kutokea eneo ndani ya media Bukavu TV. Kwa sasa taarifa tuko nayo, tunakuja kuwapeleka katika uwanja mapambano. Kumbuka eneo tofauti zilikuwa zimeshikwa katika mji wa Uvira, lakini kwa sasa eneo ziko katika mikono ya wanajeshi wa wazalendo ama serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Tuko nayo kwa sasa taarifa pamoja na wanajeshi wa waasi M23 katika eneo fulani, na kwa sasa katika ripoti tulikuwa tumepata mchana ama asubuhi wa leo, kwa sababu tuliona tayari viongozi wa wazalendo vinasema vimesha kuzingatia eneo ya Mitamba na eneo ya Mijomba na kuelekea katika eneo ya Biziba na Mugogo na katika eneo katika kijiji cha Bikuba, katika kijiji kingine kinaitwa Katanga na Kazimba na Kaziba na kuelekea sehemu ya Sange. Hizi ni eneo tayari wanajeshi wa wazalendo wametangaza kusema tayari wamedhibitisha, lakini katika news habari zetu tuko nazo za ukweli ziko hivi: eneo ya Mitamba iko na wanajeshi wa wazalendo, hiyo ni ukweli. Lakini katika eneo ya Mijomba kwa sasa bado ingali na wasiwasi, kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ama wazalendo bado hawajakuwa katika eneo ya
eneo ya Mijomba. Kwa sasa kunaendelea kuwa wasiwasi, wanajeshi wa M23 na Twirwaneho na Ngumino wanaendelea kudhibitisha eneo ya Mijomba kwa mara. Kwa sasa hakuja kuwa kwa kweli habari ya uhakika kama Mijomba iko na jeshi la wazalendo, na hili taarifa eneo inaitwa eneo ya Kashalalo lilikuwa limetaarifa kama tayari liko na jeshi la wazalendo, lakini taarifa tuko nalo Kashalalo bado ingali kwa mikono ya wanajeshi wa M23 wange na pambana na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Sehemu ya Uvira kunaendelea kuwa wasiwasi kwa sasa, habari ya uhakika hakuna habari ya uhakika kusema tayari hizi eneo ziko kwa mikono ya serikali, kwa sababu mapambano hingali kabisa moto kwa sasa. Mpaka kwenye habari tuko nayo tunakuja kuwapasha kwa sasa. Kwa muda wa habari tangu tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2026 kulionekana gari ndani ya mji wa Bukavu kuliingia gari lori 18 ama gari za kivita 18 ziliingia muda wa saa 6 wa usiku. Hatua mji wa Bukavu ulikuwa umekosewa tatizo wa umeme, na hizi gari ziliingia katika mji wa Bukavu muda wa saa 6 wa usiku, lakini ilielekea muda wa asubuhi mapema hizi gari zilikuwa zimeisha kufika katika ndani ya Plaine de Ruzizi, na hizi gari ni gari za kivita muno kabisa, gari 18. Kwa sasa hizi zinaenda kupeana ramforo kuelekea katika upande wa uwanja kuelekea mji wa Uvira. Hii ni taarifa kutokea ndani ya media Bukavu TV, ukiwa pamoja na mimi nila kuwapasha habari zinazopatikana ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na atakuja kuwapeleka eneo ya Sange kwa sasa. Kwa Sange, eneo ya Sange inaendelea kuwa na utulivu kidogo. Kumbuka hapo ndio kwenye wanajeshi, kikosi cha wanajeshi cha M23 wanadhibitisha kabisa eneo ya Sange, lakini katika eneo inaitwa Katanga kwa sasa nako kumeendelea kuwa ama katika kijiji kinaokumbatia Katanga mambo wahasi ama wahunyi wanaendelea kujitokeleza kwa wingi kuendelea kupambana na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Katika tarehe 19 mchana wa leo mashambulizi ilikuwa katika eneo ya Katanga huko, na katika eneo inayoitwa Kilunga kwa sasa mapigano yameendelea kuwa nyingi zaidi. Eneo ya Kilunga kwa sasa mambo yameendelea kubadilika. Kabla nikuje kuwapasha habari zingine zifuatazo katika upande wa Nord Kivu na upande wa Kalemi, kwa sasa eneo ya Mwenga kwa sasa washambulizi ama raia wote tangu tarehe 18 walijiunga kwa kujenga umoja kwa sasa wa kuendelea kupiganisha serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo wanaendelea kufanya unyanyasaji wa kunyang'anya wakahaji masimu, telefone, pesa na kupiga raia viboko muno zaidi, na wanaendelea kulizimisha serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kuendelea kuweka ulinzi kwa sababu wanajeshi hawa wanaendelea kuweka mkataba katika eneo ya hapo sehemu ya hapo Mwenga. Tunataka kusikiliza kwanza kabla nikuje kuwapasha raia wa Mwenga. Ndugu yangu iko katika sehemu ya Mwenga, anatuambia nini hapo Mwenga. Mkutano ilikuwa kwa sababu gani ama shida ni gani hapo? Hiyo yote watu wanataka kuelewa. Sikiliza tueleze. Wakati wa mkutano uliofanyika Jumatatu tarehe 16 Machi mwaka 2026 na viongozi wa shirika la raia ya wilaya ya Mwenga uliowaleta pamoja wanakilishi wa makundi mbalimbali ya jamii, ulilaani vitendo vya unyanyasi vilivyofanywa na askari wa FARDC na wazalendo, wakisema vinaenda kinyume na katiba. Shirika la raia lilitaja baadhi ya vitendo hivyo kama kupiga risasi ovyo, kupora simu za watu, pamoja na tabia ya kusema toa shima ndani ya simu, toa viatu ama godio. Wanajeshi wanakaa kwenye hoteli na nyumba za raia kama Hotel Ulindi pana Mwenga na kwa Tate, wanachukua pikipiki na wananchi kwa matumizi yao wakati wa operation bila ruhusa. Hawa
ni wakaaji kutokea ama mtu wangu kutokea alikuwa Mwenga hapo. Mwenga kumeendelea kuwa mambo sio mazuri, kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo pamoja na wanajeshi wa wazalendo wanaenda kufanya maarifu kuendelea kuibia watu katika uwanja wa Mwenga, kuwanyang'anya viatu, kiatu kwa mguu na kuwanyang'anya simu zao za mkono na kifedha, na kuendelea kumiliki nyumba za watu ya Mwenga zile nzuri nzuri, na kutoa mkaaji ama raia katika uwanja wake amejenga. Hiyo sio kazi rahisi, hii ni kazi kweli ya wahuni kabisa. Hebu tusikilize kwanza habari zingine kutokea eneo ya North Kivu. Hatua wakaaji wa North Kivu wanasema mambo mengi zaidi hapa, kwa sababu nao wanaendelea kupata changamoto. Serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wanaendelea kutega kamba katika njia za huko sehemu ya North Kivu na kuendelea kunyanyasa wakaaji kila kitu, na kuelekea katika mahali mashimu za madini, kuchimba madini. Kwa sasa unajipata mwanajeshi ametengeneza uwanja wake wa kuchimba madini, lakini anasahau kazi yake ni kufanya nini? Kulinda raia na mali zake. Hawa tayari ni wanajeshi, wamesha kuchukua eneo ya North Kivu, hawataki kuondoleka eneo hili. Tusikilize wakaaji hawa kutokea eneo ya North Kivu wanatuambia nini hapa. Na kwa sasa mambo inaendelea kuwa vipi? Hatua watu wengi wanaendelea kuzungumza kusema kupitia haya mambo yenye anaendelea kuwa katika eneo ya hapo North Kivu. Tusikilize. Nani bwana Jista, mambo mengi hapa yanaendelea kupatikana ndani ya hapo, tusikilize. Wale watu wote pale wanakosekana, wataksimina wa passage vile tu hata kunasumbua nchi yenyewe wanapita mwako njia deja Mungu wanacharuka Mungu wanaangalia njia hapo duka tokea Ndui Alambe ile tokea Mombasa. Jo au wenye walipelekwa kwa barabara ya Kamake Kisangani na ile group na wenye walibeba hapa kule mwisho njia ya Alambe na wengine wao walitoka kule hawana ifujo, hakuna mama rezo sana, walitoka kule washukulia wapi wanakia kutana na biskati hata kule mwisho. Jo hiyo unaita huko Kitembo wanasema hapa fika ndio wenyewe kule Kiru na Mamuko ndio wanaita sasa eske kwa taksi ndio shafika hapa. Wale watu wanapotea mpaka hiyo wakati atakisha wabeba kule njia ya nani ile njia ya Ndui. Asante sana, mnasikiliza. Hawa ni wakahaji wanaendelea kupata changamoto upande huko kwenye uwanja wa mapambano, na kwa sasa wanasema kwa kweli haya mambo yanaendelea kuzuia watu na kusababisha wakahaji wengi zaidi wanaendelea kuwa na wasiwasi mengi zaidi. Na kwa sasa mambo haya yanaendelea kupatikana ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ni mambo yenye wasiwasi kwa sasa, na kama unavyonisikiliza mara kwa moja, naendelea kuwapasha habari zinaendelea kupatikana ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Endelea kufanya subscribe, like, comment. Nakuja kuwapeleka sasa eneo ya sasa yenye inaendelea kuwa na mambo tofauti, kuwa na wasiwasi zaidi sana, ni eneo ya Kisangani, na kuwapeleka sasa hapa kwenye niko tayari huko Walikale. Sasa Walikale nako mambo ameamuka sio mazuri kwa sasa. Muda wa saa 11 wa asubuhi ndege za kivita zilikuwa zinaendelea kusirika eneo ya Mpeti na kuelekea eneo ya Mweso kwa sababu kumbuka eneo ya Minjenje, eneo ya Mpeti tayari huku ni eneo ya wanajeshi wa M23 pamoja na wasaidizi wao wako wale upande moja. Lakini katika ndani ya runinga hii Bukavu TV naendelea kuambia kila mara kukiwa habari zingine tofauti, inabidi niwapashe habari ifuatazo. Na ndani kitu moja naweza kuambia watu wanaonisikiliza moja kwa moja, wanajeshi wale wanakuja kupiga mdomo kwenye mtandao, hao sio wanajeshi wa ukweli. Na kwa kweli kiongozi wa rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ameendelea kupambana katika ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ako peke yake. Kwa sababu gani? Ndani la jeshi kuna wale tayari hao wanacheza mchezo wa karata. Wale wanacheza mchezo wa karata wanakula fedha upande wote miwili, wanakula pesa upande wa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, wanakula na pesa upande wa serikali ya waasi M23. Kwa sasa unajipata wa rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo akiwa uwanjani anapambana mwenyewe pamoja. Naweza kusema kwa sasa viongozi anaendelea kushirikiana nao
tayari kidogo sana ni wanajeshi wa wazalendo, lakini nao sio wengi. Wale viongozi wa wazalendo ni wale tayari wamehapa kula kiapo ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, watapambania Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini katika taarifa tuko nayo ni mambo mengi zaidi tunaweza kuzungumza na wanajeshi ama wazalendo wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mwache kutishia wakahaji wa ndani wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, mwache kuatishia kusema kama hao wakijipasha sauti lao watakuja kuuawa na jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na nyinyi mwache kutishia raia mahali kokote mnavyoongoza, kwa sababu raia ana uhuru wa kuongea kenye kinapitikana ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na raia inabidi apashe sauti lake aone kama litasikilika, sio kuja kwa kumtishia, kwa sababu kumbuka hatua ya colonization ndio ilikuwa ni hatua ya kutishia watu, lakini kama independence ama uhuru ulikuja ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hacha watu wawe na uhuru kwa kweli kuongea kama watu wengine, kwa sababu wakiona mahali wanafinyika inabidi wache waongee, ama sio kukuja kuwatishia. Kwa sababu ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kuna wale wanajua haki ya binadamu na kuna wale hawajua haki ya binadamu, na ndio maana wale wenyewe hawajua haki ya binadamu inabidi watu waendelee kuambia kweli, acha watu wawe freedom, acha watu waongee, kwa sababu hatua ya colonization, hatua ya Mabelge kulikuwa kitu yenyewe ilikuwa hakuna huru, lakini hatua uhuru ilikuja ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ama katika ulimwengu mzima. Watu wanaongea kenye kinaendeleka katika eneo yoyote. Kama watu wameteseka, acha watu wateseke, na kama wanajeshi wako eneo hili hawataki kuwasaidia, acha watu waongee. Kuna kati serikali itajua hiyo kitu iwabadilishe, yeke wanajeshi wengine, lakini mkija kuja kuwakanda ama mnawafinya kwa kuongea, tayari mtakuwa mnaharibu ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hakuna siku independence itaendelea, hakuna siku amani itaendelea. Kwa sababu gani? Mnazuia raia kuongea, mnazuia mtu kuongea. Mkiwazuia wakiongea mnawaua. Mnafikiria kuua mwisho yenu itakuwa lini jameni? Hakuna siku ya kuua watu, kwa sababu ukiua mtu anaongea haki yake, tayari wewe hakuna tofauti yako na adui, tayari nyinyi wote mtakuwa kitu kimoja. Hii ni media Bukavu TV, sisi ni wapasa wa habari, wale wanaongea kwa ndani na kuambia kitu kinagusa watu kwa ujumla. Sisi tunakuja kutetea watu, kutetea haki ya binadamu, na tunakuja kuambia watu waelewe, wajitambue. Ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kitambo watu walikuwa wanajitambua, lakini kwa sasa watu wakianza kujitambua, wanajieleza, tayari mtu anaanza kujitambua, ama sio? Hapana kuelekeza watu akili yao wabaki kuwa mbovu. Hii ni media Bukavu TV, ndio kuwapasha habari zinaendelea kupatikana ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ukiwa pamoja na mimi, ndio kuwapasha habari inaendelea kupatikana ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na upande eneo tofauti katika manchi kigeni. Watu mnasikia kama tuseme nchi zinazofanya maandamano, nchi zinazopasha sauti, hakuna mahali wanakandwa. Mnaona Uganda ilikuwa na maandamano, watu walikuwa wanafanya uchaguzi, si watu walikuwa huru? Ndio, kuna wale ndio walikandwa, lakini wale walikuwa kitetea haki yao, wanaongea ukweli. Wale wenyewe walikuongea kindani, ndio wanarekebishwa, lakini wale wanaochukua silaha kwa kupiganisha serikali inabidi wapiganishwe. Lakini mtu akiongea na kuja kuongea ukweli, sio rahisi, sio vizuri kuwagombanisha jameni. Ndani ya jeshi tunaambia kabisa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ifunze discipline wanajeshi wamoja wenyewe wana discipline, wale wenyewe wajue comment vous avez encadré la population, wale warudi katika kosi ya mafunzo, ni je wataishi na raia. Wale wenyewe wako upande ya wazalendo wako na tabia ya wizi, wale wenyewe wako na ukora, wale wanagandamiza raia mahali wako, wanatesa raia kwa sababu yeye ni mwanzalendo, ana silaha. Wanajeshi wale wenyewe wajitambua, wana silaha, inabidi watolewe silaha, warudi nyumbani, wabaki kama raia, kwa sababu hawajui jukumu zao. Hata wazalendo wale kama saa hizi rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo amewapatia possibility ya kuwapea silaha, sio kwa kuzitumia kwa njia ya ulali kuua wakahaji, sio kwa kuzitumia kwa kwenda iba, sio kwa kuzitumia kwenda kunyanyasa watu katika eneo tofauti, ni kuzitumia kwenye uwanja mapambano.
Hili ni media Bukavu TV. Nikija kwa kuongea hivi watu wengine wanasema hivi, lakini sitishwe na maneno za watu na mimi nakuja kuwapasha habari. Hakuna mtu ataishi ulimwengu kubaki anabaki kama mti. Hata mti nazeeka, ikifika muda nayo inaanguka chini. Hiyo ikianguka chini tayari nayo inakuwa imechoka kabisa. Na katika ulimwengu usiogope ufa. Kwa kweli ukiwa mkweli acha ubaki kuwa mkweli. Hii ni media Bukavu TV. Endelea kupata kila mara ndani ya YouTube yetu. Tutaendelea kuwapasha habari zetu muda kwa muda. Endelea kuwa na sisi mara kwa mara, na watakia mchana mwema, uwe na usikilivu mwema ndani ya media Bukavu TV. Lakini wazalendo waache kujigamba zaidi kwenye mtandao. Serikali ingine inabidi peane ripoti mahali wote wameshikwa. Mahali wanapigana, serikali inabidi peane ripoti. Kwa nini wazalendo hao ndio wanakuja kupapauka? Hao ndio wanakuja kuongea maneno mengi kuliko wanajeshi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Inabidi wazalendo waende kwenye kosi ya mafunzo. Kama tayari jinsi mnavyoona kiongozi wa Yakutumba, William Yakutumba, aweze kumuona kwenye mtandao anakuja kuongea tayari kwenye mapambano yupo. Lakini utajipata tumakosi tumachama tofauti tu wazalendo twenye hatujulikani, hata tuwakora wahunyi ndio tunakuja kwenye mtandao tunaongeongea tu hapo. Mimi ni generali mgani anakuja kuongea bila taarifa ya serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bila programu ya serikali inampatia uende kuongea maneno kama haya. Hata kama wewe ni porte parole, inabidi ufanye kazi na serikali, kwambie inabidi uongee hivi, hapana kuja kuongea maneno zenye unaambia wakaaji maneno hizi dakika moja, waraia wanasikia habari za ukweli, wataona watachukulia vipi. Hii ni media Bukavu TV, tunawaambia ukweli, wamoja wanatuchukia ama sio, lakini sisi tutawapasha ukweli na kutafika hatua utatupenda. Endelea kufanya subscribe, like, comment. Najua watu wengi wananipenda, watu wengi wengine wananichukia kwa sababu hawezi kupenda na watu, hawezi chukiwa na watu wote, na hawezi kupenda na watu wote, ama sio? Kuna kati utapata wadui na utapata marafiki. Hii ni media Bukavu TV, tuende kupata kila sehemu popote, lakini raia wote muunge rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo nguvu zaidi, kwa sababu upendo na umoja itampatia nguvu ya kuongoza nchi kwa daima. Endelea kufanya subscribe.